mkata shomoni. Bibi ndimi anapekua anausaka huo ataushika huo. Mbona unakimbia? Unavokuja mimi ndo nitavokupokea hivyo hivyo. Uniwezi wewe. Huo mchezo wako amepita msindo nishinde mimi. Nakujua wewe Juma nyoka bado mtoto mdogo sana kwangu wewe. Mwangalie kwanza. Mwana ngwingwingwi mkubwa wewe. Mwana Isaya wewe. Wote kunisumbua mimi muda mrefu nasikia. Iko kitu gani? Hiki kitu gani? Kumbe wewe unakuja kunisumbua mimi akili yangu unakunigaza mtoto mdogo wewe. Nani ungekaa leo kama na kweli kusubure mwenzio mimi. Bibi anapekua. Wote wako wamebila msimu ishinde mimi. Yetu tunajigeuza nyoka. Nimetoka ngende baba kuchukua vitu vipya. Nikamkamata huyu leo mimi nilikuwa namna nikamkamata nikanchukua vingine huko kwa bwana wao Kigoda huko. Chini yo anga zambali, chini yo anga zambali. Odi. Mama Pili. Chini yo. Asante. Chini yo. Karibu mzee Kigoda. Sasa Mama Pili. Maana chini yo. Naona kimya, jibu sijapata mpaka leo. Kwa hiyo nikaona ni vyema nipitie niweze kupata jibu letu. Lila majambo yetu yale tunazungumza kipindi kile. Ndio umefuata jibu. Kabisa. Na najua jibu litakuwa ni zuri. Mimi mzee Kigoda kujiunga kwenye chama chako haiwezekani. Chini yo anga zambali, chini yo anga zambali. Sawa. Sawa Mama Pili. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Chini yo. Unajua siri huwa ni ya mtu huyu. Chini yo. Sasa nikakumegea na wewe. Maanake hii sasa itakuwa sio siri. Wewe ushajua, maanake utamegea na mwingine itasambaa. Kujiunga kwenye chama chako kwa kweli haiwezekani mzee Kigoda. Sawa. Lakini sasa nikwambie kitu kimoja Mama Pili. Kwa kuwa nilikuletea jambo langu, nikiamini utaungana katika kikundi changu tuweze kufanya kazi. Leo hii unaniambia haitowezekana. Sawa. Je, vipi kuhusu mwanao Pili? Endapo utaendelea kusimamia msimamo wako huo ulio nao, hakikisha Pili na kwenda kumla nyama mimi mwenyewe. Sasa uchague. Ujiunga kwenye chama changu au kuendelea na msimamo wako ulio nao. Kaa, tafakari, kisha chukua hatua. Mimi naondoka, nasubiri jibu lako. Ukiendelea hivyo, mwanao Pili ataliwa nyama mchana kweupe. Mimi nakulaga nyama mchana kweupe. Juu chini anga za mbali. Usingizi baba. Usingizi baba, jana sijali niko naota ndoto tu za harusi. Ndio una tabu, unaota harusi tu. Baba wewe acha ndio. Sasa mimi babako katika hii shughuli ninavyotaka kunyumbulika. Ndio baba. Ninavyotaka kucheza. Sijui itakuwaje siku hiyo. Mimi wa moto? Wa moto babako nikifika kwenye muziki usiseme. Bwana wewe. Wewe mzee, mimi nakukubali hapo tu. Kwenye michejo? Wewe hatari. Kwenye michejo? Wewe vurugu. Vurugu hatari wewe baba wewe. Hata mamako, sio mamako huyu. Mamako yule mkubwa. Ndio. Mzazi. Ndio. Ananijua vizuri. Nikifika tu kwenye mganda, kwenye ngoma, hatari. 9, 10 kwenye muziki. Kuna nyimbo moja hiyo. Kichwa mama, kichwa kinauma, kichwa chako kinauma sana, kichwa kinauma.
Unionyeshe. Nionyeshe mambo baba. Nipe nione. We. Ngoja yo. Usinene mshamba, mimi nimeanza kale. Kama vipi basi uvue kanga. Lakini kanga hujavaa. Alafu ingine wewe sitaki kupotea, mimi nachezaga muziki, nachezaga mpaka mganda, nachezaga hivi tu. Alafu nakuja hivi tu. Baba wewe kiboko. Tena wa moto. Wewe. Sio msiala. Mimi baba ndo maana nimelizi. Mimi baba kuna vitu nimechukua kutoka kwako. Sasa wewe unauliza jibu wakati umelisi kwangu, kuna mambo mengi na. Tena hata watu wasema Mzee Zuberi wewe staili kaipata wapi? Kwa sababu hawajawahi kuniona. Wamenizoea tu hivi. Wanasemaga mwaga maji tucheze kama kambale. Sasa nimebadilishia. Ndio. Nimebadilishia staili. Mimi sasa mimi kwenye kucheza sio Diamond tu ambaye aingia hapa kwenye 18 zangu. Yaani sio Diamond tu. Kwa Michael Jackson, Harmonize. Si wapi msipaweza. Kasoro Zuchu. Baba wewe unajua hapo. Hapa. Unataka nikuonyeshe shughuli? Kati. Unataka kweli? Hapo. Wewe mdogo wake nini? We kamanda. Wale baba. Mimi kiboko. Mimi hatari. Yaani unaenda zile mdogo na unanyumbulika alafu unarudi kwa hivi. Huyo ndo Michael Jackson. Kama unafanya masiana mimi nachukua mke wangu naoa bwana naoa 7 ile naoa alafu napiga honeymoon na naondoka. Sherehe na mimi nijimwemwae. Wewe bwana nijimwe. Wewe. Yaani kuna mchezo wa kutetemeka hivi. Wewe. Hivi nimekuzaa. Wewe umenitotoa. Nimekulea. Umenilea. Alokuzaa mamaka. Kweli. Kitu ni kitu. Kitu ni kitu chetu. Kitu ni kitu chetu. Kitu chetu. Kitu chetu. Kitu chetu. Kitu. Nikamchukua Chiriku huyu, nikamzingua hivi vile, fanya hivi mpaka kwenye mizimu. Nikaenda kumkabidhi mizimu. Ni baba, mizimu imefurahi. Bwana mwite. Mwite bwana. Mwite. Taka tuina huko. Mwite bwana. Chiriku. Umeona vyambo hivyo? Ongea. Asante. Ongea. Tuongele wote kwa sababu tushapata mtetezi wa kijiji. Sana. Mkono ushemeji, mkono huu. Mkono haya ni shemeji. Shemeji ongea. Asante shemeji. Ongea sana. Sasa hapo shemeji yangu. Unatakiwa uendelee kuwa na utulivu, unyenyekevu, nidhamu. Na kitu kingine cha msingi na cha muhimu, utumie nguvu hiyo kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge, kwa ajili ya kuwatetea wanyonge, kwa ajili ya kupambania wanyonge wanaonewa, ili watu sifanyeje? Wasionewe. Usije ukatumia nguvu hiyo sasa kwa manufaa yako binafsi. Hasira kidogo ukaenda kumwangamiza mtu, sije ukakuudhi nani ukaenda usitumie vibaya. Ukitumia vibaya kwa sana, basi ndio kwenda kupelekea zile nguvu zako zinaondoka. Zikishaondoka, kama unavyoona mtu mzima anavyokosa meno,
Basi sawa shemeji. Mimi nawaahidi kila nilichoambiwa nitakifanyia kazi. Sitoangusha. Bibi Ndimi anapekua anausaka huo ataushika huo. Juma nyoka huyo, Juma nyoka huyo, Juma nyoka huyo, Juma nyoka huyo, nyoka huyo, nyoka huyo, Juma nyoka huyo, nyoka huyo, nyoka huyo, nyoka huyo, Juma, Juma nyoka huyo, Juma nyoka huyo, Juma nyoka huyo, Juma nyoka huyo, Juma, Juma nyoka huyo, Juma. Mume wangu. Sema nakusikia. Naumwa. Tumbo linaniuma sana. Linaniuma mume wangu. Hivi ukitia huruma hivyo, unahisi mimi nitakuonea huruma sana eh? Sikiza wewe mwanamke, nimekuoa kwa lengo hili moja. Kunipa starehe yangu kitandani, sio kingine. Uwe unaumwa haumwi, haki yangu utanipa. Na haya mambo hayawezi kubadilika hata mara moja, sawa sawa na usiku unaokuwa na asubuhi. Kelele! Unahitaji kelele? Wewe vipi mwanamke wewe? Unapiga kelele vilio vingi, kuna msiba hapa? Sihitaji uchungu. Nyamaza. Mume wangu, tumbo linauma. Ukome. Nahitaji unistareheshe. Chini juu, anga za mbali. Chini juu, anga za mbali. Hodi hapa. Oh. Kula. Karibu. Asante. Nilikuwa najipumzisha kidogo hapa. Unajua tena na kaubaridi hapa. Mimi kwa kweli nahitaji maji ya kunywa. Nina kiu maana nimetoka mbali. Sasa tatizo na wewe unatembea sana najua. Wewe tena wakati nimekuja kwa ajili yako hapa mzee Kigoda. Sawa. Bibie. Nuru. Hebu mletee mgeni maji hapo ya kunywa. Vipi utokako? Nilipotoka kwema tu, sijui wewe. Salama. Chini juu, anga za mbali. Chini juu, anga za mbali. Mzee Kigoda, naona mambo si haba. Mambo ni moto. Mambo yanawaka yanakwenda namna hii. Wataweza kweli? Wapi? Kushindana nasi? Wapi? Hata wakiungana? Wapi? Mzee Kigoda babarau. Kweli mambo moto juu ya moto. Hapa mimi nimefika. Bibie, lala hapo. Chini juu, chini juu. Mzee Kigoda. Tukuwezi. Hapa kijijini taarifa hizi zimefikia wapi?
Sasa si mzee Kigoda tunafanya nini? Wewe ndio inabidi utupe sisi ridhaa. Tangazeni shughuli. Kulwa, ukifanya hivyo unakosea. Kumbuka siku ya kwanza ile tunamtoa huyu, mimi nikisema tu neno langu ni amri. Usije kuniuliza tena mimi sijui tufanyeje. Hakuna. Si umenielewa? Sasa upande wa sare wewe unajua mwenyewe ufanyeje. Sasa hujaniambia mapema. Mimi ungeniambia mapema Kulwa sambaza sare aka. Mimi unanijua sina baya. Yaani mimi ukishasema wewe tu basi kila kitu kinaenda hivi. Sijasema kwa sababu sare yetu si unaijua. Mzee Kigoda, sare nisijue mimi sijue kaniki. Hapo umesema vizuri. Hiyo sare sambaza kote kijiji kizima. Sawa? Ila kwa mzee Ramadhani usifike kwanza. Nataka tumshtukize. Na mwaka huu tutawakera sana. Sasa mimi mambo yangu yote nayoyafanya huwa nikisema tu yanaenda. Bibie, hebu inuka. Angaza mbali. Nalo la kusema? Kweli mzee Kigoda hatukuwezi. Hivyo unajikuta nani asu? Mimi si ndio bwana harusi mtarajiwa? Au kuna mwingine hapa kijijini? Eti bwana harusi wa hichi kijiji. Kwa hiyo bwana harusi wako ndio unataka kutuzuia hadi njiani tukipita? Alafu nimekumbuka. Eti unataka kushindana na baba lao mzee Kigoda. Utamweza wewe? Eti ukamwoe Nuru mtoto wa mzee Ramadhani, mshindane na baba lao mzee Kigoda wewe na babako. Hivi mnataka kuwa nani mwaka huu nyinyi? Nataka kupigika Sasa hilo mnalolitengeneza litawashinda. Rehema, nadhani wewe ni mgeni katika kijiji hiki na umeolewa kutoka katika kijiji cha pili, si ndio? Sisi ndio wazao wa hichi kijiji. Kijiji hiki tunakipeleka kama bendera jinsi inavyokwenda. Ikipepea kushoto tunapepea nayo, kulia tunapepea nayo. Ikisimama katikati sisi tunasimama nayo huko huko. Umenielewa? Labda nikuulize swali. Nakusikiliza. Umeshawahi hata siku moja kuona hii kofia nimeivua? Sasa kofia yako inanihusu nini? Sawa, haikuhusu. Lakini ngoja leo nikuchezeshe segere kidogo. Chini juu, angaza mbali. Chini juu, angaza mbali. Yule mtoto Nuru bado katika mikono salama sana, wala hakuna shaka yoyote. Namhudumia vizuri na lengo langu bado ni lile lile, kwamba aje kuwa malikia wa kijiji hiki, si vinginevyo. Ila Bishakila, kuna swala moja bado inanipa shida. Huyu kijana wa mzee Zuberi ambaye amekuja eti anataka kumwoa huyu Nuru, mimi sielewi. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tunatakiwa aliwe nyama mapema kabla jua halijachomoza. Kweli kabisa kiongozi. Swala la huyu kijana takiwa tushughulikie mapema. Si unanijua, lakini mimi moto wangu ni ule ule, sipoi.
kila nikiamka moto unazidi kuwaka. Kwa lazima tumle nyama huyu kijana ili mambo yetu yaende vizuri. Unaendelea kukaa katika misimamo yangu na ni vizuri sana, lakini sasa Bishakira, kwa nini hutaki kurudi katika umbo lako la zamani? Unajua ukiwa katika umbo kama hili yani unanihamasisha. Hatima